Tumetembea inchi yenye utajiri na udongo wenye rotuba ya Afrika Mashariki. Tumezuru mbali na mapana. Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo. Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki. Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi. Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tuko hapa Nyeri County, karibu sana na Kagumo Teachers College. Ambapo tumeambiwa kuna mama mwenye bidii sana. Hebu tukutane naye. Ceclilia na Moses, tunashukuru sana kuwa hapa shambani mwenu hivi leo. Umeishi hapa miaka mingapi Moses? 48. Miaka mingi kweli. Na Ceclilia umeona kwa muda mgapi? Mimi nimekaa huku kwa miaka 16. Aha. Na una watoto wangapi? Niko na watoto watatu. Na kati ya watoto kuna mmoja anapenda ukulima kama wewe? Ndio. Ehe. Yeye ni Mary. Aitwa Mary. Yeah. Na ana miaka mingapi? 11. 11. Kwa shamba yako Ceclilia, mnakuza nini? Mna mimea gani? Tuna mimea kama boga, nyanya na hizi pilipili. Na ziko kwa hali gani? Kuna wakati zinakuanga mzuri na kuna wakati zinakuanga sio mzuri. Bwana Moses, una nini hapa shambani? Hapa kuna ngombe. Ngombe? Yeah. Ngombe wangapi? Watatu. Watatu? Na hali yao iko namna gani? Si mzuri. Kwa nini tena? Ngombe haitoshi maziwa ya kutosha. Na Ceclilia, kuna shida nyingine uko nayo? Ndio. Iko shinda ya maji. Maji yangu ni kidogo sana. Haya basi, naona hapa tuko na shape up. Tutafanya shape up kubwa sana. Hatutakuwa peke yetu, tutakuwa na wataalamu. Ili tuhakikishe kwamba nyinyi mko shaped up kabisa. Sawa? Sawa kabisa. Tunashukuru. Ceclilia na Moses wana kazi nyingi ya sisi kuifanya. Kwanza tukague udongo wao na Paul kutoka Mea. Paul, bila shaka umekagua shamba la wakulima hawa na umejionea wewe mwenyewe. Umeona hali ya mimea yao vile iko. Sasa umeona yapi? Kuna matatizo kidogo kidogo yenye wangefaa waelewe ndio waweze kufanya ukulima wao kuwe hali ya juu. Ningewashauri kwanza waweze kupima mchanga yao ndio waweze kujua kiwango cha madini kenye kiko mchanga. Na sasa hii kupima mchanga ni kusema nini haswa? Hii kupima mchanga ni kuelewa kiwango cha madini yenye inatumika na huyo na hii mimea yenye iko kwa shamba. Kiwango chake kenye kiko kwa mchanga. Na kuna umuhimu gani kwa mkulima kufanyia udongo wake utafiti? Wakati mkulima amefanya utafiti kwa mchanga wake, anaelewa kabisa kinachohitajika pale kwa mchanga, hayo ni madini, kiko kwa wingi ama kiko kwa upungufu. Ndio aweze kuongeza ama kuzuia kuongeza. Na ni wakati gani ambapo mkulima anaweza kujua kwamba udongo wake unataka kufanyiwa utafiti? Mkulima anaweza kuangalia vitu kadhaa kama vile wakati mimea inavyokuwa. Na wakati mwingine imeanza kubadilika rangi kutoka kijani kibichi hadi majano, na badilika kila wakati. Wakati mwingine anapata mimea haikui vizuri, imedidimia kidogo. Sasa hiyo wakati ameona vitu kama hizo, anastahili sasa kuanza kufikiria kufanya hiyo soil testing. Kukusanya sampuli ya udongo. Chukua udongo kutoka sehemu 4 au 5 katika shamba lako. Mchanga tumekusanya. Sasa ni nini nyingine? Sasa itabidi tuchanganye hii mchanga yetu kabisa. Iweze kushikana yote kwa maana tumechukua mahali tofauti tofauti. Ukishaukusanya udongo, uuchanganye pamoja kwenye karatasi. Weka baadhi ya udongo uliouchanganya kwenye mfuko wa nailoni au plastiki. Andika jina lako, mahali unapoishi, namba ya simu na anwani. Halafu uiwasilishe kwenye maabara. Ceclilia, sasa umeona kama umepata jawabu? Ndio. Na jawabu ni nini? Kupimiwa mchanga.
Sawa sawa. Asante sana bwana mtaalamu. Wakati tunasubiri majibu ya uchunguzi wa udongo, wakulima kwenye mtandao wa Facebook wanahitaji majibu ya baadhi ya maswali yao. Wakati Tony anafanya hayo, wacha tuone shida ya maji hapa kwa Cecilia ni nini. Cecilia? Nimeangalia nikaona uko na maji. Unatoa maji hapa kutoka wapi? Hii maji ni piped. Na ninalipa kwa pa month. Juu ya mwezi. Nalipa kwa mwezi. Na ndio unatumia kumwagilia nini mboga? Hapana. Hairuhusiwi. Na sasa unatumia nini? Hii maji ya fiombo ndio naweka kwa hili bucket napeleka kwa shamba. Oh. Matokeo ya uchunguzi yameletwa na Paul na anaanza kueleza yanamaanisha nini. Bwana Paul, naelewa kwamba uko na habari kwa kulima wetu. Kwanza kabisa buni nieleze ama ni habari nzuri ama ni habari mbaya. Habari yenye niko nayo kwa wakulima wetu hapa sio habari mbaya. Kwa hivyo msitie wasiwasi, msitie wasiwasi hata kidogo. Sao. Ni matokeo ya utafiti wa udongo wenu. Hebu tuoneshe. Matokeo ndio haya. Hizi ni baadhi ya vitu zote zenye tumefanya utafiti kuhusu mchanga yenu. Na tumeweza kuyanakiri yote na tumekupatia mashauri. Kitu ya kwanza tumekuambia mchanga wako uko na acid. Okay. Lakini acid yenye iko huko sio nyingi sana. Hiyo inamaanisha kwamba kunayo vitu zenye ulikuwa unatumia zenye zinaongeza hiyo acid kidogo kidogo. Okay. Pia kuna madini inaitwa nitrogen. Tumekuja kukuelezea iko kwa upungufu kwa mchanga yako. Baada ya kufanya hiyo utafiti tumekupa mashauri. Kitu ya kwanza tumekuelezea utumie borea. Ile tunaita manyua, samandi ya ng'ombe, mbuzi ama kondoo. Okay. Kwa tani 10 kwa hektari moja. Hiyo ni tani 10 kwa eka 2.5. Sio nyingi sana usishtuke. Hiyo itaweza kusaidia sana kurudisha ile nitrogen na ile carbon kwa mchanga yako. Okay. Tena tumekushauri sasa usitumie ile fertilizer tunaita DAP wakati ya kupanda. Utatumia fertilizer ingine sasa hapa inaitwa Mea Mazao 23. Okay. Hii fertilizer utaitumia wakati ya kupanda na haitaweza kuongeza sasa hiyo acid kwa mchanga yako. Okay. Lakini inafanya nini? Itaweza kutupatia ile madini yote yenye hii mmea itahitaji lakini haitakuwa na madhara yoyote kwa mchanga. Kuna njia nyingine yenye unaweza ongeza hii nitrogen kwa mchanga yako. Okay. Wakati unapanda mimea kama maragwe. Tuko na fertilizer inaitwa biofix. Hiyo biofix inachukua nitrogen kutoka kwa hewa inaweka kule kwa mchanga ili hiyo maragwe yako ifanye nini? Kuitumia. Sawa. Sasa bwana mtaalamu, hebu tuoneshe kwa kikamilifu jinsi ya kutumia hii biofix. Pakiti moja ya biofix inatosha kwa kilo 15 ya mbegu. Ukiwa kwenye kivuli, mimina mbegu kwenye kopo au karai kubwa. Halafu, ongeza poda nyeupe kwenye milimita 300 ya maji na changanya vyema. Weka mchanganyiko wa powder na maji kwenye mbegu na koroga vizuri. Halafu, weka poda nyeusi ambayo ni biofix kwenye mbegu. Koroga mpaka mbegu zote zifunikwe na biofix. Acha mbegu zikauke kwenye kivuli. Panda haraka iwezekanavyo kwenye kitalu kilicho na unyevunyevu. Moses alisema ng'ombe anampatia lita 2 tu pekee za maziwa kwa siku. Tulimuita John kutoka Coopers aje na tuelezee tatizo ni nini. John, shukrani sana kukupata hapa. Aha, nashukuru pia mimi. Najua sasa umeshakagua huku ndani. Umeona yapi? Nishazunguka hiki kibada. Sijui ni kibada tu kiita kibada ama ni boma. Zizi la ng'ombe hili. Zizi la ng'ombe hili. Si zizi. Natatanisha hili. Waangalia pahali pa kulala kwa ng'ombe hamna. Kule ukiangalia kule ng'ombe wanapolala. Uchafu uchafu, mchanga, pagumu, ng'ombe mwenyewe anachangaa hata akilala pale sio vujika miguu. Alafu ukiangalia venye pamejengwa hamna pahali hata pa kukamulia ng'ombe. Alafu cha pili ilikuwa ukiona angalia sakafu yenyewe. Sakafu kavu, sakafu chafu, samadi ya ng'ombe kila pahali. Hata nashangaa sijui kilifagiriwa lini.
Kigira ni kuwa ukiangalia pahali pa kulia malisho pa ng'ombe. Patatanisha. Cha kwanza ni kuwa ukiangalia hivi, ukichika chakula cha ng'ombe hivi, watoka na mchanga na chakula. Mnapatia ng'ombe wenu mchanga? Ah. Unashangaa umetoka wapi? Washangaa kama ng'ombe yuakula mchanga ama anakula chakula. Ndivyo ona haya hii chakula chote kichapotea sababu ng'ombe akisikia ile harufu iliyotokana na uozajaji wa haya maganda iliyomku chini, hiyo harufu ikija, hiyo ng'ombe hawezi kula haya chakula. Kwa hivyo unakuta hii chakula kinabaki kinakuwa ni chakupotea. Na pia nilikuwa nashangaa ng'ombe wanakunyia maji wapi. Tutatengeneza pahali pazuri, tutashikanisha pale pa yeye maji anakunywa na ng'ombe, na ng'ombe yeye anakunywa mahali ni pazuri na pakona hakuna hii mambo ya virusi. Mm-hmm. Pia hapa kwenye hii hapa pahali pa kulia pa ng'ombe, mvua ikinyesha hapa hivi, malisho yenyewe inanyeshewa, itakuwa ni balaa sababu utakuwa unapoteza hii chakula chote cha ng'ombe. Hey, na boma ya Adama mwenyewe haitajiki hiyo. Mfano. Ni mfano. Mfano wa si chuba. Kwa hivyo utatengeneza pahali pazuri pa yule dama akawa baya kwa na miezi 4 ili huyo dama aanze msingi mzuri katika ukuaji wake, ili awe ni jengo mzuri, iwe ni msingi mzuri wa ng'ombe wa kesho. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kubomoa zizi ili tuweze kujenga zizi jipya kufuatia ushauri wa Coopers. Naomi, bila shaka tuko na Karis, unafanya nini hapa? Kazi ni nyingi sana. Muone huyo Naomi. Tafuta kazi ya. Cecilia anapata maji kutoka mradi wa kijiji, lakini hawezi kuyatumia kunyunyizia mboga zake. Boniface ni mtaalamu wa rasilimali asili na amekuja kumweleza Cecilia ni vipi anaweza kupata maji ya ziada. Bwana Boniface, yes. Umetembea kwa shamba ya Cecilia na kwa nyumba zake, yes. Na umeona shida ile yako nayo ya maji. Okay. Sasa unaweza mwambia suluhisho ni nini? Kuangalia kwa hii boma, tunaona kwamba una nyumba kadhaa na unaweza kutumia ile teknolojia tunasema finansa mvua, gutting, na ujenge tank, ndio yale ukinyesha, ukinyasa hiyo mvua, unaweza kuanza kulima nayo kulingana na vile unataka. Na sana sana tunahimiza mkulima pia anaweza kutumia hiyo maji kwa upandaji wa mboga, tuanzie na cabbage. Inaweza kuwa pia unaweza kuangalia nyanya, kwa sababu hiyo maji itakuwa inatosha. Wakati mvua imekatika, unaanza kutumia hiyo maji kunyunyuzia shamba lako, na utakuwa unaweza kupata mboga ya kwa nyumba na pia unaweza pata ya kuuza sokoni. Boniface, yes. Sasa tunaona ni tuanze kazi ya kuweka hizi vinasambua mara moja, sio? Yes. Hakikisha michirizi au viteka maji havina kutu na havivuji. Hapa. Kazi inaendelea vizuri sana. Hey. Na zizi litakuwa maridadi sana. Kazi ni nyingi, lakini tunaendelea hapa kwa Shamba Shape Up. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Nyeri County kwa shamba la Cecilia na Moses tukifanya shape up. Naomi, nataka kuenda kutafuta mtaalamu kusaidia Cecilia na Moses na lisha ya ng'ombe. Nami nataka kuenda kumsaidia Cecilia hamishe miche yake ya nyanya, lakini nashindwa nitafanya kivipi? Naomi, nenda uite Sijenta. Shika. Tutaonana. Tuonane baadaye. Haya. Zizi la ng'ombe sasa liko tayari na kilishio kizuri na sakafu imara kabisa. John anarudi kukagua. Maji kwa excess.
Sasa basi, kutoka hapo, tufanye lipi? Cha kwanza kuwa tutaanza na yule dama mkundogo. Mm-hmm. Yule dama kuna miezi minne. Huyo dama kuna miezi minne astahili kupata mandini ambayo istahimili katika ukuaji wake, kuwa na mifupa iko na nguvu, na pia huyo ndama akue inavyostahili. Na hivyo twasema ni kwa sababu, huyo ndama astahili kuwa na kitu ambacho kitampea madini 15 yaliyo ndani katika kile kitu tutampea leo, kiaitwa Macric Mineral Brick. Hili ni jiwe la chumvi, lishatengenezwa kama sweet kwa hiyo dama. Ni lololo kwa sababu ulimu wa dama pia ni mololo. Itamwezesha kula mzuri, na hii iko na madini yote 15. Ndama anapokuwa, unatakiwa kumpa lishe nyingine ya ziada au vichangamshi kumfanya awe mtamba mzuri. Tuko na yule mori wa mwaka mmoja nusu. Huyo dama, huyo mori sasa hajapata kuwa na ile hali ya kuwa kutaka ndume. Hiyo ni kwa sababu yale madini aliyonayo katika mwili wake yahitajika tu hali ya kukua, lakini hata ile madini ambayo inamwezesha yeye kuwa na hiyo hali ya kutaka ndume. Kwa hivyo kama kampuni ya Coopers Bwana Moses, yes, tushakupeletea chumvi inaitwa Macric Plus yaliyo na madini ya kuwezesha huyo mori wako kuwa katika hali ya kutaka ndume. Yeah. Na Macric Plus itahitaji itamtimiza hiyo mahitaji yake yote, sababu ni madini yote 15 yamewekwa kwenye kiwango ambacho kitamwezesha huyo ng'ombe huyo mori kuja katika hali ya ya kutaka ndume wakati ufaao. Okay. Kwa hivyo ukimpea hii na kuahidi kuwa mwezi ujao ama hata kabla mwezi uishe, huyo dama utaanza kumtafutia daktari aje ampe mbegu. Na itakuwa mzuri sana. Sasa tukishatoka kwa yule dama, twende sasa kwa yule mama yetu ambaye ni mama yule watu wamkamua. Ng'ombe mzima ambaye anakamuliwa anahitajika madini ambayo itamwezesha cha kwanza kutimiza mahitaji yake ya mwili, cha pili inawezesha kuwa atakuwa na ile hali ya kutoa maziwa, na kitoa maziwa pia awe na ile hali ya kutaka dume kwa wakati ufaao. Hiyo chakuwa ni shida sana kwa wakulima, na ni vyema Bwana Moses tumpe huyo ng'ombe wetu ambao tumkamua chumvi aitwa Macric Super. Macric Super ni madini maalumu kwa ng'ombe wa maziwa, yatengenezwa kutimiza hayo mahitaji yote. Cha kwanza itamwezesha huyo ng'ombe kujenga mwili wake, cha pili chamwezesha huyo ng'ombe kuwa katika ile hali ya kutoa maziwa na kwa kiwango kifaacho, na pia aongeza baada ya maziwa anakupea. Cha tatu itamwezesha hata akitoa maziwa awe na ile hali ya kutaka ndume ili akupee kizazi cha mwana wakati ufaao. Okay. Kupakula gorod yamwezesha huyo ng'ombe kuongeza maziwa na pia kuongeza uzito wa maziwa. Okay. Ili maziwa iwe mingi na iwe na uzito, na hiyo ng'ombe pia aweze na hili ya kujengeka katika mwili wake, kwa sababu madini ya protini yasaidia ng'ombe katika hali ya kujenga mwili, kujenga maziwa na pia kutoa maziwa kwa wingi. Tukishafanya hayo, tutabakisha sasa pale ambapo wao ng'ombe wote watakuwa kukutana. Na ndipo tutayakuwa tukiweka hili jiwe lenye madini yote ambayo sasa tutaliweka pahali ambapo ni ng'ombe wote watakuwa waweza kulifikia. Na tukiweka hapo, hao ng'ombe wote watakuwa wakikutana hapo kujuliana hali. Kwa ajili ya ndama, weka tofali la madini ya Macric kwenye kilishio ili aweze kuramba. Halafu mpe mtamba gramu 200 za Macric Plus kila siku au mpaka atakapotosheka. Kwa ng'ombe mkubwa, mpe kupa kula kutokana na kiwango cha maziwa unachopata ama anachotoa. Anza kwa kumpa gramu 100 na ongeza zaidi kadri maziwa inavyoongezeka. Pia mpe ng'ombe vijiko vya mezani 4 vya Macric Super kila asubuhi na jioni. Sasa bwana mtaalamu, bwana Moses hapa akizingatia hayo yote ambayo umemuelezea, matokeo yake itakuwa namna gani? Wow, matokeo yatakuwa matokeo mazuri, sababu cha kwanza ni kuwa yule dama atakuwa akiwa na nguvu na atakuwa mori ambaye kwa muda wa mwaka mmoja hivi anza kupewa begu na anza hivyo. Huyo mori ambao ni wa mwaka mmoja nusu, huyo mori tunamhitajika kila haya madini, atakuwa na ile hali ya kupata hiyo hali ya kutaka ndume, na kutaka ndume apata mimba na twagojea dama. Ng'ombe wa maziwa naye tukimpea haya madini vyema, atakuwa katika ile hali ya kusha kwanza kuongeza maziwa, shapiri naye ayo na ile hali ya kutaka ndume apate ndume. Na wezi jua labda dama na mama watapata ndama wawili pamoja na hili zizi utalipanua side upande ule na hili upande
upande ule na utakuwa mkulima mwenye ng'ombe mingi. Unasikia hao Moses? Nimesikia kabisa. Utazingatia hayo. Kabisa. Sawa sawa. Kabisa, kabisa. Kazi kwako sasa. Sasa kazi ni kwako. Sasa kwa vile Cecilia ashajua tatizo la udongo wake, Peter kutoka Sijenta ako hapa kutueleza jinsi ya kupanda nyanya. Ta nyanya ndo hizi. Sasa iliyobaki ni kuzingoa na kwenda kuzipanda. Lakini kabla hivyo unaweza penda kutuambia vipi? Kitu ya kwanza tunahimiza wakulima ni vizuri kutumia dawa ya magonjwa na ya wadudu kabla ya kutoa miche yako kwa seedbed. Ndio maana wakati unapeleka kwa ile shamba wale wadudu ambao waharibifu wanaweza kuja kitambo hii mimea yako ishike kabisa, huwa wewe tayari ushapika dawa na uzajikinga kwa ile magonjwa na wadudu. Na tuko na dawa tunatumia tunaita Aktara, na tuko na Ridomil ambayo tunachanganya mbili pamoja tunanyunyizia. Na sasa tuseme ile mbegu Cecilia ametumia ni nzuri? Uamuzi wake ni mzuri na muhimu, sababu mazao yake iko juu. Hii aina ya nyanya iko na kinga juu ya magonjwa na hata wadudu wengine. Kwa hivyo hata atakapoipeleka kwa shamba atapata kwamba zile madawa mingi walikuwa wanatumia kuzuia wadudu na magonjwa, hiyo haitafanyika kwake. Ni wakati upi mzuri wa kung'oa? Unapoziweka kwa seedbed na zinamea, zinafaa kukaa kwa muda wa wiki tatu au wiki nne. Tuseme hiyo ni majuma matatu au majuma manne. Peter, sasa nimeona Cecilia amechimba mashimo. Sasa tuanze kazi? Bado kuna vitu naona simebaki kidogo kwanza. Kwa ukiangalia vile hii mchanga iko, tayari inaonekana imekauka. Na hatuwezi leta miche kwa mchanga ambayo imekauka. Kwa hivyo ile kitu tutahitaji kwanza ni kuweka maji kwa hii mashimo, ndio sisi kukue na unyevu kidogo kitambo tupande. Na baada ya kuweka maji, pia tutatumia hii dawa kwa hii mashimo ndio kuzuia wale wadudu ambao wanatokana na mbolea. Na wale wengine wanakuanga kwa mchanga. Sasa tukiangalia nini upana wa shimo, amechimba vizuri ama? Amezingatia zile kanuni tunaweka. Tunasema ni futi mbili kutoka kwa shimo mpaka kwa shimo nyingine. Na kutoka kwa laini moja kwenda mpaka kwa ile laini nyingine pia tunasema tunaweka futi mbili. Na hivyo ndio naona Cecilia amefanya. Basi tuanze kazi. Anza kukumwagilia kitalu maji. Halafu ukiwa umevaa nguo za kujikinga, nyunyiza kila shimo na Aktara ukitumia maelezo yaliyoko kwenye pakiti. Baada ya hapo unaweza kupanda nyanya. Kumbuka kutumia mbolea moto na mbolea asili iliyochanganywa na udongo kuipa mimea mwanzo mzuri. John aliwaelezea Cecilia na Moses jinsi ya kuboresha zizi la ng'ombe na afya ya mifugo. Sasa tuna mtaalamu kutoka Unga kutuambia jinsi ya kulisha mifugo ili kupata maziwa zaidi. Sasa bwana George, umeangalia ng'ombe wa Cecilia. Maoni yako ni yapi? Ng'ombe wa maziwa nikimuona, kulingana na yale maelezo nimepewa, ni kwamba ng'ombe huyu hajafikia kile kiwango cha maziwa anachohitaji kutoa. Kwa hivyo anahitaji chakula cha ziada. Na chakula chenyewe ni Fugo Dairy Meal. Nao dama unaona namna gani? Dama nikiwaangalia, kulingana na umri wao, na pia uangalie na uzito wao, hauambatani. Kwa hivyo kama wangepata lishe bora, wangeweza kuwa na uzito ambao unastahili ule umri walionao kwa sasa. Na kwenye ng'ombe wa maziwa, kiwango ni gani ninaweza kuipatia? Kwanza lazima tuweze kupima kiwango cha maziwa ng'ombe anayotoa kabla hatujaamua kiwango cha chakula. Okay. Na kulingana na maelezo ya Fugo Dairy Meal, ng'ombe anatakiwa kupewa lishe ya ziada ama chakula cha ziada akisha kupatia zaidi ya lita tano. Kwa hivyo kama ng'ombe hakupatii zaidi ya lita tano, basi hakuna haja kutumia hicho chakula. Hebu tuelezi kuhusu unga. Haya, hivi vyakula kutoka Unga Farm Care nimesema tumevitengeneza kwa ajili ya ng'ombe tofauti tofauti. Chakula tutakachoanzia kwa leo kinaitwa unga young stock pencils. Unga young stock pencils, hichi ni chakula kinachopewa ndama akiwa zaidi ya miezi minne hadi afike miezi nane. Chakula kingine nacho? Chakula kingine baada ya hapo tunaingia kwa chakula cha kuongeza tu nguvu na uzito ili ng'ombe apate uzani wa kutosha, ili atakapopewa mbegu awe na uzito wa kutosha. Na hichi chakula tunakiita unga
Afya Meal. Unga Afya Meal ni chakula ambacho ng'ombe anapewa ikiwa tunataka kumtayarisha apate mbegu ili awe na uzito wake wa kawaida. Na sasa mkulima atajuaje kupima uzito wa ng'ombe? Mkulima anaweza jua kwa njia rahisi sana. Kuna vipimo ambavyo vimetengenezwa na vinakubalika kote duniani kwa kupima. Kuna mshipi tunaotumia. Unazungusha kwa mabega ya ng'ombe mpaka ashike nundu. Huo mshipi ukizunguka kwa bega la ng'ombe kutoka upande wa chini wa miguu ashike ng'ombe, kila kiwango utakachoona kimeandikwa mahali ule mshipi umeshikana, basi huo ndio uzito wa ng'ombe. Na huo ndio tutakaoutumia kufanya hesabu ndio tujue ng'ombe anakula chakula kiwango gani. Kwa hivyo ni rahisi sana. Ni rahisi sana kwa mkulima kupima. Tuko tayari kuacha Ceclilia na Moses kufanyia mazoezi waliojifunza. Ceclilia na Moses, mmefurahia shamba shape up? Kabisa tumefurahia. Mmefurahi kabisa? Kabisa. Na hey, Moses? Ah, najua hizi zungumza nikusikie. Sawa sawa, kwa heri. Hala, unaenda wapi? Ah, Moses anipeleka kushughulikia shamba hilo lingine. Kimekuwa kipindi kingine cha kupendeza hapa kwenye Shamba Shape Up.